Kucha. So tuko hapa na Leonard Yakon MP for Kanoin. Karibu sana uonge. Asante sana. Your Excellency Prime Cabinet Secretary, our Cabinet Secretary, Governor, all protocol of sub. Leo hii tumekuja kusudi tufanye kazi ya kanisa. Na kwanza kabisa ningependa kuwasalimu nyote. Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena. Au guburto anu ine. Oka kipuange nyoke changa rabini kebane chipa kanisa. Ananenye? Mimi napenda ikanisa ya AGC. Ni watu ambao wamejipanga. Unasikia hata tayari wako na 10 million kwa account. Na vile watu wa Nairobi nimewaona hapa leo, najua hii mambo itafanya nini? Itakwisha. So nashukuru nyinyi kwa very good organization. Siku ingine tulikuwa hapa Isaac tukifanya mchango pia ya tena other projects ya kanisa. Na leo tuko hapa kujenga kanisa ya ku accommodate more than 2500. Good initiative, na tunashukuru nyinyi sana kwa kazi mzuri ambayo unafanya. Number two, Your Excellency, tunashukuru wewe sana kwa kusimama na Daktari William Samoei Ruto kwa the last election. Wewe na weta, tunashukuru nyinyi sana. Sababu kama ingekuwa nyinyi, atungepata hiyo 50+1. Tunashukuru nyinyi sana. Sababu mlikuja na mkatusaidia. Na tutasimama na nyinyi hata hapo mbele, tutasimama na nyinyi. Nimesikia mambo ya fake fertilizer. Na ni ukweli. Kuna watu wana peddle fake fertilizer. Mimi ni vice chairman wa agriculture committee. Nashukuru kwa hiyo hiyo directive ambayo ulitoa ya kusimamisha usambazaji wa subsidized fertilizer mpaka wachunguze kwanza ile ambayo iko kwa stores kama iko sawa ama iko sawa. Sisi kama kamati pia tumeanza investigation. Tumeita KEBS, next week tutaita Ministry of Agriculture NCPB, na hata wale ambao walionekana kama wanauza kama SBL Innovate na hao wengine, tunawaita tukuje tufanye investigation na tutaleta tutatable hiyo report kwa bunge ili wabunge waongelele na to make sure our farmers wamepata value for money kwa ile fertilizer wananunua, wapate justice na wapate certified fertilizer. Otherwise mimi sana mambo mengi. Tunashukuru sana, karibu tena Bomet. Asante sana na Mungu awabariki. Thank you so much. Asante sana Mheshimiwa Brighton, Mheshimiwa PC, karibu. Asante sana. our chief guest this day.